kwa ambapo wanaonyesha penye tuko. Kwa nini kwa nini tunakuwa targeted for assassination? Why? I'm so far from the game. Unani? Who the hell is this? Anonymous. Oh, anyway, Sam. Fuck. Mko wapi? Si hapa juu. Oh. Nani uriko? Kuja na weapon OP. Sindi logo. Hakuna. Stona. Stona. Ya, ingia ndani ingia kwa saluni. Nashuka juu. Hopi, hopi. Sisi tutawaona. Sasa unaona hivi, usifanya nani sana, si kole jamaa alikuwa na hivi. Na mika stand. Wanatuona kwa map? Yeah. Tuna mared kwa map. Ha, hiyo ni skull, naona skull? Bali? Yep. Ndiyawa. Ni mmoja hata siye, zani wakubiengi. Jenny ni wambie, uja maa. Shit, na sniper angle haina ammo. Niko kabla vikita sahihi. Kwa level 19 hata alafu mna shinda mmeogopa hivi. Kwa wapi? Ah, si, tumoja tu. Jamaa hizi. Mwende basi. Jamaa tumpige tu mangumi na mangoto. Tumura jamu. Adonde. Yata ajue metumo kwa tabu atu ina gana. Uh-oh. Hey. Tengo que hacer una serendina en la Jenny. Dice de. Aquí anda cuspón con una café de discal que la toque. Aco one, HP, nice. Es la limpia top. I'm going to go to the next one. Nule? Don't even try, Suez. Don't even try, it's too far. Yeah. Ah. We got another 6. Nule pale kwa mawe, nyuma. Penye na shoot. I don't see him, I'm rushing. Nam suppress, ya kukoy nyuma ya mawe, sika kwa mbia. Nam suppress. Nam checky. Acha atokeleze kitu. Natokea kule mbele tena. Akenda kutokea kuna skandi natokea. Huko mbele, huko, hakuna nini. Navigation kwa hivyo. Papa mbele yangu hata. Lutu brush.
Last swing. Sana, can I? Ah, no, nilikuwa nataka kufanya hiyo delay. Haki, anafanana na wewe mzee. What? Ebu? Ebu acha niweke first person. Acha nikaa. Nakwambia huyu si ni wewe. Hata nywele ni ile ile. Hata ni bloot. Musa Tom Tom everything. Kai. Nilichukua the same. Ile rangi tofauti. Hivo. Ana face juu sasa. Ah, wait.